turnout is a bit low, and it is for obvious reasons, lakini so far so good. Tunaona kwamba watu wameanza kujitokeza lakini kwa upole tu sana. So ni it is a way ambayo wananchi wa hapa kidogo naona kama wana express some kind of dissatisfaction. Pengine walikuwa na mawazo wangepiga kura zamani, lakini even hayo yote kitokea bado tuko hapa. Obviously watu walikuwa wanataraji kupiga kura tarehe 9 mwezi wa huu mwezi, watu walikuwa wamejitokeza na watu walikufa moyo kwa sababu hawakupewa nafasi siku ile. Ndio maana hata wanahimasishwa watoke, lakini I know a big number of people that, you know, they're expressing some kind of dissatisfaction by saying bana IEBC iko na matata kiasi.